cleanliness is next to godliness. We need to be clean even though we sinners, so that life go be better for the breadwinners. Mac Brown, strong G, my Yentena home and fofon me dane kwaye. Yentena home a cholera emma me haye. Enye yare nyina ne hia mpaye. Ahunidi ehu hia enti nyankaye. Enu nti no musu ahote. Di wo hu ni wate. Ohoro nsafa samana nsan wadidi wate. Se waduane ne sija so amane mene wate. Uja wonan wi afasa mna uchale wate. No waduane kata so. Oba mo rebubu so. Efinje yanso so so na hunidi ma honto so. Cholera hia tu o se kan na ya twende akoko. Udidi wi awashu bo mu na cholera nye wa mo so. Uma cholera ni nya wa o ye mbetu. Woni asi betu to mama ha ubesu. Achewa uwe fifia maja ube u. Enti di uuni na kwa jawasa ususu. Uwankwana uwade ya. Efe intu mima uyare ya. Udi uuni ya uni ya mane ya. Hey, holy rebu. Uwankwana uwade ya. Efe intu mima uyare ya. Udi uuni ya uni ya mane ya. Hey, holy rebu. Tia uomo wa niko bao. Inti shawa didi mu ye na senya wa. Kole rabeti miya kun senye nyamea. Senye nyawa ntempane kope asupiti. Tuku mkwada hiya tre tre ticha kofi. Osuro buwadi obwane hon kwa jote chi. Kole raye betu ase mti makoto sofi. Uwa mkwana uwadi ya. Efe inti mima uyare ya. Udi umuni ya uni ya mani ya. Hey, kole rebu. Uwa mkwana uwadi ya. Efe inti mima uyare ya. Udi umuni ya uni ya mani ya. Hey, kole rebu. Tia uomo wa niko bao. Kole rebu. Jadi fuwa kiwa ufiri zino. Kole rebu. Tia uomo wa niko bao. Let us all fight cholera together. Let's keep Mother Ghana clean. Zoom Lion. Let's keep our neighborhoods clean. Mac Brown, strong man, what's your name?